Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mungu TV, na tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa kutokana na tiba za asili na afya iliyokuwa bora. Na leo tupo katika mfumo wa urembo au katika masomo ya urembo. Na urembo huu leo tutazungumzia kutokana na faida za rose water au rose marashi katika ile hali ambayo ya urembo. Sawa? Auleti ni kuomba tukawa bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Lakini bonyeza makengele hapo, weka all notification ili mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Ndugu zangu, katika mfumo wa rose water huwa ni dawa yenye mambo mengi. Rose water huwa tunatumia katika hali ya kutibu maradhi mengi, katika hali za kisihiri na katika hali ya kidhahiri. Sawa? Katika hali ya kimaumbile. Sasa leo tupo katika hali ya urembo na kupa faida nne za haya maji ya rose water. Wengine wanapendelea kuita rose marashi, japokuwa ni aina mbili tofauti za kushabihiana, lakini yote kwa yote huwa yanatumika katika hali ambayo ni sawa. Sawa eh? Sasa faida ya kwanza ya haya maji ya rose water katika urembo huwa tunatumia katika hali ya kuondosha makovu au mikunjo katika ngozi. Wewe dada yangu ambayo unajihisi ni mrembo, kama unajihisi katika mwili wako kuna mikunjo, sawa, kuna hali ambayo sio nzuri, makovu, au kuna wale tu ambao wengine wanakuwa afya yao ya ngozi haijakaa vizuri, basi tumia haya maji ya rose water katika ile hali ya kujitibu maradhi yako uliyokuwa nayo, na insha Allah utakuja ukawa sawa biidhnillahi taala. Unatumiaje? Sikiza mpaka mwisho, nitakupa faida jinsi ya kutumia haya maji. Hii ni faida ya kwanza kutokana na haya maji ya rose water katika sehemu hii ya urembo. Faida ya pili ya haya maji ya rose water, huwa tunatumia sana kuondosha mchafuko au kwa watu ambao wana matatizo ya macho. Sawa. Kama dada yangu ni binti mzuri tu, lakini unajikuta uso wako, macho yako ya matokotongo, kila kukicha matokotongo, unanawa naosha kile matokotongo hayaishi, basi tumia hii rose water katika hali ya kuondosha tatizo. Na kama dada yangu unajisi una ni mtu ambaye mwenye red eyes, macho yako yanakuwa ni mekundu kila nyakati, macho yako ni mekundu, basi tumia hii rose water katika hali ya kujitibu maradhi haya. Lakini kama wewe dada yangu unajihisi macho yako kila siku yanakuwa ni yenye kuwasha, basi tumia hii rose water katika hali ya kutibu haya maradhi ambayo ulikuwa nayo. Unatumiaje? Sasa kutumia nitakuelekeza. Jambo la kwanza, subscribe kwa bado ya subscribe ili pata video zetu nzuri kabisa kutokana na hizi faida za rose water na faida za tiba mbalimbali za maradhi mbalimbali. Faida ya tatu ya hii rose water ni tiba nzuri sana katika hali ya kusafisha vidonda, lakini katika hali ya kuondosha vidonda, katika hali ya kuondosha chunusi, katika hali ya kuondosha vipele, katika hali ya kuondosha mba, fungus na kadhalika. Ni dawa nzuri sana katika hali hiyo. Kwa maana kwamba ni vipi, unatumia vipi, ungana nami subscribe upate mwendelezo wa hii dawa katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini hii leo nitaelezea kila kitu. Utakuta binti mzuri tu, binti mashallah, Mungu amemjalia kaumbika vizuri mashallah, lakini mwisho wa siku hii binti ana machunusi usoni, yani chunusi kila sehemu zimejaa, kila inapotumbua mpaka uso unakuwa na madonda au mapele fulani ambayo ni makubwa makubwa. Sasa haupasi kuwa hivyo. Dawa zipo nyingi sana, naelezea hizi dawa, kanunua, jisafishe vizuri, zingatia usafi, zingatia usafi, utapata faida kubwa sana. Hii ni faida ya tatu ya hii rose water au rose marashi katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi, katika hali ya kutengeneza mwili wako katika mzingo mfumo ulikuwa mzuri zaidi. Lakini dada zetu nyie, katika faida nne ya hii rose water au rose marashi, dada zetu nyie mna tabia ya kuweka makeup, na makeup unapoweka makeup, kuna baadhi ya nyakati makeup huwa mnaitoa. Sasa ili jisafishe vizuri, makeup isiache athari mbaya, tumia hii rose water au rose marashi kusafisha, kuondosha hiyo makeup. Ni njia salama zaidi ya kuondosha makeup katika uso wako. Lakini faida ya mwisho ambayo ni ya tano ya hii rose water, huwa tunatumia kama perfume ama mafuta manukato yaliyo mazuri. Chukua haya mafuta ya rose water, huwa unapaka mara kwa mara, jimwagie mwagie katika nguo zako, ina harufu nzuri sana. Harufu yake ni nzuri, hasa rose marashi na kadhalika, ina harufu nzuri sana.
Tumia hivyo, insha Allah utakuwa mwenye kunukia rekali kwa nzuri, na kuna faida zingine za siri utapatumia kuipaka au kutia katika nguo yako kama unapaka na kutoka kwenda kazini. Kuna faida zingine za siri utazijua. Lakini kwa sababu leo tumezungumzia masuala ya rose water katika mtindo wa urembo, basi tusimame katika urembo. Lakini kuna faida nyingi sana za siri unapotumia hii rose water katika hali ya kuogea, katika hali ya kupaka, katika hali ya kumwagia katika nguo zako, katika hali ya biashara zako, kuna faida nyingi sana. Ingana na mimi katika hali ambayo ilikuwa nzuri, subscribe hapo upate video zetu zijazo pindi pale ninapozituma na kuzeka mtandaoni. Sasa matumizi yake ni vipi? Kwa mtu ambaye ngozi yake ina mikunjo na makovu, atumie vipi? Huyu tunaambia atumie kwa kuta katika mtindo wa kupaka kama mafuta. Au anachukua na paka mwili mzima. Ila kabla kupaka hakisha amekoga, then apakae katika hali ilikuwa nzuri zaidi. Kama sehemu kuna mikunjo atie mengi, atume kujichuachua kujisafisha hiyo sehemu na atakuja atakaa sawa. Hii ni matumizi ya kwanza. Sawa? Na kwa mtu ambaye anataka macho atume vipi? Achukue maji yake kwa safi, aoshe macho yake vizuri, afa achukue hii rose water matone kadhaa atunishike katika jicho. Sawa? Insha Allah atakuja atakaa sawa. Au atachukua rose water akachanganya maji kidogo, akatuma kujimwaga maji katika macho, insha Allah atakuja kukaa sawa. Kwa mtu mmapela chunusi afanye vipi? Cha msingi atafute maji ya moto yaliokuwa safi, atafute sabuni iliyokuwa nzuri kama ni Detro au kama ni Rungu, kama vyovyote vile, then ajisafishe vizuri, aoge vizuri, afu ile sehemu ya tukio ajikwangue vizuri, ajisafishe vizuri, asafishe maji ya moto. Baada hapo achukue taulo ajifute vizuri, aingie ndani katika kashatakata, achukue hizo zote tumekupaka katika hali iliyokuwa nzuri kama hiyo. Afanye hivyo mara kwa mara, azingatie usafi, hiyo hali ya chunusi, hiyo hali ya kila aina itakuwa yenye kuondoka. Kama na chunusi zoeiva, basi zitumbue vizuri, uwe katika mazingira mazuri, then baada ya hapo tumia, utakuja takaa sawa insha Allah. Zingatia, kama bado ya subscribe, usahau kusubscribe. Kuna faida zingine za rose water tunakuja kuzielezea katika mfumo wa biashara. Subscribe sasa, somo la biashara na likoni nda simlefu. Hivi punde tu napandisha tena somo la biashara kutokana na hii rose water au rose marashi. Na kumbuka hizi rose water katika rose marashi tunapotumia katika hali ya kuchanganya dawa zingine au kutibu maradhi mengine, huko kuna dawa zingine huko tunachanganyia. Unasijua ni dawa gani hizo? Ungana mimi kwanza kukusubscribe ili upate mwendelezo masomo tutapokuwa tunayaposti ya kufikia kwa wakati. Na ukiona somo limepostiwa tu, fanya haraka nde, bonyeza kaangalie. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.